tayari kumesha kila mmoja michukua upande wake. Dar es Salaam na Afrika, watu wale upande ambao watu wengi wamezoea kusema ni upande wa Simba, na hii imeanza kuwa ni moja taratibu za kawaida za FIFA kwamba timu mwenyeji anatakiwa kae upande wake, tofauti picha ya kumbukumbu kudhihirisha kwamba tarehe 16 mwezi Septemba katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam ulipigwa mchezo kati ya Dar es Salaam na Afrika na Tanzania Prison. Haya, tuliyatokikasi moja nyumbani kenda picha unasema na mlikopa na kile kikosi. Sasa Tanzania Prison nao wanakwenda kupata ile picha ya kumbukumbu wakiwa pia kichwani mwao wanakumbuka mchezo wa kwanza walipoteza Chamazi wa magoli mawili kwa moja. Dar es Salaam na Afrika wenyewe wanajua tayari wana pointi tatu kivindoni, hivyo huenda wakaanza kunogewa na kutaka pointi tatu nyingine. Lakini pia inawezekana mambo yakaitikia hapo Tanzania Prison, namna ilivyokali kana kwamba ile picha watatu kila mtu amekuwa anavyoweza yeye. Shabiki wa Dar es Salaam na Afrika ndio umeendelea kuwa na mgea dansi nao inapigwa, licha ya kwamba leo ni siku ya Jumatano, siku ya kazi, lakini wamejitokeza kwa kiwango chao ili kuendelea kuishuhudia timu. Ali Mustafa Mtinge, kipa nambari moja kwa upande wa Dar es Salaam na Afrika, yuko pale kusimama langoni kutetea ile mlingoti mitatu kuhakikisha kwamba haiingii majaribuni. Wakati huyo ni Muhammad Ali Yusuf, kocha ni mlinda lango wa Tanzania Prison. Kipenga kimeshaja dakika 45 za awali zilikuwa ambazo zimeanza, alioanza kulikanyaga lile gozi ni vijana wa Dar es Salaam na Afrika katika mchezo wa dakika ya saba ni mgeni wa kundi. Kwa nani sema hili Sulemani na timu zangu ni fikiri wa Kosto kuweza kukuelezea kile ambacho kinatokea katika mchezo huo. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Young Africans na Prison Label. Ni mchezo ambao kwa kweli unaweza ukawa ni mchezo upande mmoja, kwa sababu rekodi ambazo zinajionyesha Prison haijawahi kushinda. Imekutana na Dar es Salaam ya Young Africans mara nane, imeweza kupata sare tatu na kufungwa mara tatu. Kwa hiyo tena wapo nafasi kubwa kabisa sasa ya Young Africans kupata kitu chao kile. Sasa kule hadi Farugu Ali, kocha mkuu Hans van der Poel, kwa kocha msaidizi Boniface Mkwasa Master, ambaye pia ni kocha timu ya taifa ya Tanzania. Taifa Stars, Kevin Patrick Yundan, Kabani Scarabs, Kamusoko, Kwake Ali Mustafa Mtinge, Nadhir Arubu Ali, Saru Mayanga, kocha msaidizi wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia alikuwa ni kocha wa kikosi cha maboresho kabla timu hajachukuliwa na Maltino Ignatus Maria kutoka Maltinoi, ambaye baada ya kufungashiwa virago baada ya timu kupigwa goli tatu kwa sufuri na Uganda, sasa tiketi ya kushiriki mashindano ya CHAN. Benchi jipya la ufundi likaja na sasa kumeongozwa na Mzawa. Mbuyu timu inapiga rusha kwa nguvu zake zote kumdaka Amisi Joselin Tambwe. Yona baba hakuna mchugule. Cheus Davis Kaseke, Taban Skara, Kamu Soko. Kwa kujiamini Dar es Salaam na Afrika ni kama ambavyo walivyocheza katika mchezo wao wa kwanza. Sema ni pigodi mkubwa. Yaani madhambi yalifanyika. Mchezo ulipita dakika saba, mkubwa alikuwa ashaingia wafuni. Dakika saba. Hatujui leo itakuwaje, kwa kuwa kasi yao Yanga imeendelea kuwa ni ile ile. Alex Mahati yule ambaye anasimamia ligi 17. Mbuyu timu ya sita inaingiza kila moja ndani, huku goma kichwa kwa Tambwe.
kuingia kwenye mikono ya mfalme wa Yesu.
za fungo. Naendelea pale. Kwa sababu hizo na kwa ajili ya kuendelea kupeana maelekezo ya kufanya nini ufanye nini. Wakati wa kanisa na ulipo sema kwa sababu ya kuendelea Dino inapakua. Kucheza na Dallas Thunder ya Afrika, kucheza na Simba. Ujue kwamba, kama utazisikiliza kelele za jukwa, ukiwa wewe ni mchezaji, basi unaweza ukapoteza kujiamini na matokeo yake ukasababisha timu kupoteza mchezo. Cha msingi ni kuweka kamba katika masikio na wewe kucheza bila kusikiliza kelele za mashabiki. Mohamed Ali Yusuf ni mashabiki kwa Tanzania Prison. Nafaka kule nyumbani kwao kutembea. Sisi Sokoine wanapata na brass band yao hivi. Hivi hivi. Kipiga matarimia tayari ya kutosha. Kwa hiyo wamekuja na kufia katika uwanja wa Sokoine ni Dar es Salaam. Hapo kule ngozi. Leo wapo na kutengeneza mpira. Mlinda lango Mohamed Ali Yusuf. Kwa mchezo wa mwisho Tanzania Prison ni kwa nyumbani ile kula kisabu cha mabao matatu kwa sifuri. Na Dar es Salaam na Afrika. Sio kwa bodi tu ya Alhamis. Na Jumapili Yanga sio pendelea kusalia huko huko Mbeya. Na kwa dozi ya magoli matatu kwa moja kwa Mbeya City. Sasa ni bigodi msuva. Haji mwenye mgwani anapoteza kimeza kule sana mtaka. Kimenia. Salu mataka kine mnyaligiza kwa moja mrefu kuna bomba kichwa. Katika kumi tayari mekusongoka. Kevin Patron. John Dan. Nadia Hanfu Ali. Mana haraka inayoja mkete na yundani. Tambali za kule kwa kinaji mwenye mkwari. Japan Skara kama soko. Nadia Hanfu Ali. Haya pasi na kwa mfu. Awe ni chawa ni falea rege kwa nyuma ule. Ndoke ni isa chona. Adjusted by James Mosfot kama kumbiana. Ndoke kwa na kumbu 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 na Haji mwenye mguayu. Tabani skari kama soko. Mbuyo tuni ambitini. Haya pasi mkai ya kusema. Mahali mkopi, angaya vitu wapi, na yale yale. Haya ingia kule, zaimu ni bigodi mkufa. Na kwa kwa tuto na kwa nikona. Kulikuwa kuna haraka na nangia James Joseph Ati Mosotu. Kulikuwa kuna haja kufanya haraka yoyote, kukua vile kukoteza kujia. Bado alikuwa anatakiwa aikie na angeweza kutoa pasi ama Sema ni kutoa limsu kwa lingiza kuna moja ndani kule. Haya kuna mtu. Naondoka sa vijana. Wachanza ya kuzi mani ambao na meka hawana maestabu yoyote. Na aje kare buari. Saba anisikara kwa soko. Maru na akisimana ni msimu. Saba anisikara kwa soko. Saba sababu ya mitari sana mbaki na mtona ni ndombo mkoma. Mmoja mzaji wa magoli mawili mchezo wao wa kwanza. Haji mwenye mgwani. Kevin Potter ikienda. Nadia Marubu Ali. Wanga wanachakata. Haruna Kizimana ni mzima. Simon ni mikodi mkubwa. Kevin Yondo. Haji mwenye mgwani kiza moja ndani. Kulinda gongo kichwa. Lakini na kwa hivyo matana, hivyo sema kwa kwa ni mtuwa, hivyo toka hivyo ya kwa ni kwezi. Prison ni onesi makali ya ina minosi. Wanacho kufanya prison ni kwamba, wanajua wanacheza na timu hatari ya msafi ya kamu. Wana wao wanacho kufanya ni kwamba, uweza kuzumia dakika 20-30, ili Yanga wasiweze kupata goli la mapema. Kwa hiyo hali kama hii Yanga wakiruhusu wasipata goli la mapema, inaweza kwa mtuwa wao kwa mtuwa wao kwa mtuwa wao kwa mtuwa wao
Kwa kichwa kule Muhammad Mkopi. Kwa kule mbuyu juni ya chiche. Katika cha mduwara, kumase kibiko. Angali ya wekwa, chenda kwa nafundisha, kambe kichwa sinya. Haruna kisi mana ni msima. Nade haru, tabani sikara kama soko. Haji mwini mkwale. Nade haru kuhali. Mboyo juni ya kute. Tabani sikara kama soko. Kevin kwa tariki yonda. Haji mwini mkwale. Kevin kwa tariki yonda. Kevin kwa tariki yonda. Mboyo juni ya kute. Simon epikoli msuzo na kwa fasi mkwa. Haya nangali ya weki watu. Kimane ipatewe ya kipenza kwa Jeremia Ali Tuma. Jeremia Ali Tuma. Chapata saidi za rejete ni mwoku. Masa kiki kwa kwa kati kwa kini kwa. Saba nisikara kwa mwoto. Haji mwini mkwari. Haya. Jona lindombo mkoma. Dona kubo mkoma. Anaka ya bado. Narejita yuma kunde. Haji mwini mkwari. Anakori kwa mkwari. Kisaji wa Tanzania. Wizo ni uko chini. Hivyo. Acheza fair play kwa ajili ya kuruhusu matibabu yafanyike. Willy Boniface Alphonse Hau. Chanzo cha namba tatu. Kwa ajili ya fair play. Boyu tuni na kitu. Lea peki ya kitins Joseph Patmos Sopet. Kitu ko. Chena wala jumanne. Elfati ya maikyata jumanne. Elfati ya mwateza. Salu mata pati ya yu. Ya utaybe. Bada ina derma kuhai. Katika kitu. Kondoka za vijana wa Tanzania kumiko Jeremia Alishuma si ya uuuu ya uuuu ya uuuu ya uuuu ya ina macho wala miguu shuti mtoto badala kulenga golini unakuwa mpira wa kurusha umejitaja kazungusha mwisho wa siku aliyotokea mara imetokea pechanza. Hi, Mustafa Mtinge, Kevin Patrick Kodani. Nwote moja mrefu, Dr. Dio Steps, Kaseki Rasmi. Hamed Ali, Kaseki Ake, Anamo, Uweka Kumi. Sama Kambali Sia Mnini. Kukula Kewa Kulia. Parazo limpio ya kinyamu na madara. Haji Mustafa Mtinge. Haji mwenye mgwari. Kevin kwa tarifio mbati. Nade haribu haji. Haji mwenye na mbogo. Kwa nchi ya mwanja ni kulao ya mstavani. Haji. Dar es Salaam na Afrika. Hapa ndipo kwa kama kuja na sauti ya kuelekea kwa tango. Dar es Salaam na Afrika. Sasa mwanamke kwa chombo. Pia ametulia. Haji mwini mkwari. Haya.
Wote wawili wa politiki bado hakuna shambulizi lolote ambalo limetokea la maana katika magoli yote mawili, maana kwamba inaonekana kwamba hizo wao wanacheza zaidi kujihami kuliko kushambulia. Nadhani wanafanya hivyo kutokana na ubora wa kikosi cha Yanga ambacho wenyewe naona tayari wana wasiwasi nacho. Thank you.